hatukuhitajiwa, ma trips hatupewi, uadui ilikuwa kwa juu sana. Ha? Lakini nawaambia Simbarati, hii ofisi yake si ya wamama. Kwanza huko nikitembea siweke ma slabs bwana, ili mwanamke akitembea na ma high heels ajiarifu kwa hizo mama, weka ma slabs kidogo, wamama tutembee. Nilienda hivi kwa sababu na viatu pia, wajua sasa wanatuaripia viatu Simba. Weke ma slabs hapo. Wajua viatu ni gali. Na economy ni mbaya, si ndio? Hapo hata najua. Hapo ni wewe tu umekuja na viatu. Hao watu wanapendanga viatu za flat. Naona na ni kwa sababu ya kutoseka na hiyo mawe hapo. Hapo wamezoea. Sasa nikienda kwa Simba tutakuwa tukiweka champali ile ya kutembea kwa mtaa kama tunaenda campaign tena. Sasa leo nilikuja nikivaa vizuri, sasa sishaingia mbunge. Alafu unanifanya niwe na campaign tarehe napo. Sasa tunataka kushukuru Raila Amolo Odinga, baba wetu, na Uhuru Kenyatta kwa sababu ya handshake. Na hiyo building bridges, wengi wanasema hawaitaki BBI. Lakini sisi kama wamama, tunajua vile watoto wetu waliteseka. Wanaume wetu, vijana wetu. Na tukasema kweli, hii mambo ya kusema Kenya inaweza kufanya handshake na tuendelee bila kutatua zile vitu ambazo zilitufanya tupigane, haitakuwa vizuri. Hata mkiwa na magomvi, lazima mjue ni nini na murekebishe, si ndio? Na ninasema vile Uhuru na Raila wamesema, hiyo 9 points ni sawa. Sisi kama wamama tulipoona tangatanga na kieleweke, tukasema hapana. Hiyo tension ambayo iko, vile tunachukia, hata bunge ukiingia, ukiona tangatanga pandio, kieleweke pandio, kama wewe ni tangatanga uwezi kwenda kwa kieleweke. Kama wewe ni kieleweke uwezi kwenda kwa tangatanga. Ukienda unaonekana kama adui. Na hiyo tension ndio maana nikamwambia DP Ruto, wachani na hii mambo ya inua mama. Wacha wamama washikane bila kuwa tofauti. Tunataka wamama wote wawe embrace. Embrace ni kupatana hivi, kushikana hivi, kupendana. Na hiyo ndio tunataka. Wamama hatutaki kuwa divided. Hatutaki. Sasa tumesema hiyo, mkitaka kupigana nyinyi wanaume kwa wanaume, endeleeni. Lakini wamama tusifanye hivyo. Na sisi kama embrace tunaenda tukisema tunataka maendeleo kwa wamama. Hatutaki, tuna support handshake. Mtu ambao ha support handshake ni mtu ambao ni adui wa Kenya. Kwa sababu handshake, tunataka kama wewe unaona handshake haikufai, tafuta njia ya kuwa na handshake. Hapo hapo. Kwa sababu kama wewe ni kiongozi na Uhuru amesema anataka handshake, na wewe unasema hutaki na unasema unamfanyia Uhuru kazi, hapo ni kusema urongo. Kama unataka handshake, support the president. Au wamama wote ambao wanatembea tembea wakitusi rais, wajue rais is the president. Hata Raila anampatia heshima yake. Hata kama tunajua pale tumetoka, tumesema tusameheni na tuende mbele. Tukawaona hata kwa National Prayer Breakfast walikuja wakaomba. Na hata wao wengine walikuwa kwa hapo wakiomba, wakisema tunataka Kenya iende vizuri. Lakini wakitoka hapo wanaanza vitu vingine. Wamama, hatutaki kupigana tena. Haitusaidi. Hatutaki kujua ukabila. Mimi nikiwaangalia hapa wote, naona wamama. Naona Wakenya wenzangu. Naona wamama ambao wako na shida na tabu. Na yao ni kuangalia sasa ile watakuwa wazee, na kuangalia kwa watoto wao, wanaume wao watakuwa na chakula, na hata wao watakuwa na maisha ambayo ni nzuri. Uhuru ako na mpango mzuri. Alisema wajua tukiangalia vision 2030 ni kubwa sana. Tuangalie vitu ine tu. Akasema universal healthcare, mimi niko kwa health committee. Universal healthcare, anataka kila mama awe anaweza kupata hospitali ambayo iko na service nzuri, iko na dawa na iko na ni rahisi. Lakini lazima ukate hiyo kadi ya NHIF. Na hiyo bei wameweka 500 kwa kila family. Mtoto akiwa 18 unamkatia yake. Lakini wewe mama na watoto wako na bwanako mkiwa chini ya 18, watoto wakiwa chini ya 18, wote wako covered. Wengi wenu mnasema hamwezi ku afford hiyo 500. Na mnakunywa sukari ya 1000 kwa chai kwa nyumba. Hiyo sukari itakuletea diabetes. Diabetes utakuja upoteze mguu, upoteze mkono, uwe na maisha ngumu. Afadhali tuache sukari. Tutumie asali kama tunataka kitu tamu.
na tufanye NHIF. Wangapi hapo uko na NHIF? Wangapi? Wale ambao hamuna NHIF, haki siku ile mtoto atakuwa ameingizwa hospitali, utatafuta mbunge. Atakwambia hana pesa. Kwa sababu ni impossible. Ni ngumu sana mbunge atoe pesa ya kulipa hospitali saa ile serikali imeweka mpango. Tunawasaidia saa ile kuna shida, lakini haiwezekani. Ndio hata sasa tumesema tafadhali, kateni NHIF. Jipange ukate NHIF. Afadhali hata ukope pesa kwa hizi machama, uende ukate NHIF. Ni 500 kwa kila mwezi. Ujikatie useme nimelipa NHIF, mwaka mzima nimelipa 6,500, watoto wangu wataenda hospitali nzuri, watibiwe, wapate dawa, si ndio? Plan ya bili ya uhuru ni chakula, food security. Lakini wapo kwa chakula pia, lazima tuwe na chakula ambao tukikula tunaamini. Tumeona, tumeambiwa nyama inaekwa sijui chemicals, sukari iko na chemicals, kila kitu iko na chemicals. Wajua tamaa ya binadamu imekuwa mbaya. Na sasa hata hawajali ile chakula watawauzia. Sasa wamama, lazima pia sisi wale ambao wako na mashamba huko nyumbani, ukishatendeza chama mzuri, afadhali urudi nyumbani kama kuna program ya serikali, uanze kuingia kwa food security. Kwa sababu hata hapa Nairobi tunataka kuweka feeding centers. Na tukiweka feeding centers, tunataka wamama watusupply hizo mamboga. Si mboga ya Mtaro ya Nairobi. Tumeambiwa Mtaro ya Nairobi iko na nini? Iko na sio ambao ni mbaya sana. Hiyo waste ni mbaya. Afadhali tuende nyumbani ili tujue ile chakula tunakula. Wamama wakule chakula safi, kwa sababu ukikula chakula mbaya, maisha itakuwa mbaya. Si ndio? Ya tatu amesema manufacturing. Unaona ameanza kufungua mafactory ambazo zilikuwa zimefungwa miaka nyingi kama Kikomi, si ndio? Pen paper. Hiyo ni kwa sababu wanataka vijana wetu wapate kazi. Manufacturing ndio jinsi ambayo tunaweza kuinua Kenya. Lazima tuwe na kazi. Kwa sababu tukikuwa tunanunua kila kitu kutoka nje, Kenya wa Kenya watapata kazi. Ya mwisho ambao amesema food security, universal healthcare, manufacturing ni housing. Wangapi hapa washaingia online wakaanza kubook hiyo manyumba? You know there's an online competition, boma yangu. Tafuteni njia muingize jina zenu yako, labda utabahatika wewe wa kwanza, si ndio? Upate nyumba. Na muoneshe wenzenu. Kwa sababu afadhali uwe na jirani ambao kuna nyumba nzuri badala nyote wawili mukose. Sasa usione kuwa mimi nikimuonesha mimi nitakosa. Baraka za Mungu zikiingia kwa mapaja yako ni yako. Uweze kuchukua mwenzako, si ndio? Sasa ukiwa na hiyo chuki ambao utaki kumsaidia mwenzako, hata ule ambao amekosa basari, msaidieni. Musi mumemwona, mumemsikia? Mumuoneshe bila kujaza form. Ili size squealing yenye atafaidika, si ndio? Sasa hiyo ndio mpango ya serikali. Sisi kama women rep tunapewa pesa inaitwa NGAF, National Affirmative Action Fund. Na hiyo NGAF ni kwa kila constituency tuko na milioni 6 ambao tumeambiwa vile tutatumia hiyo pesa. Tuna nusu ya hiyo milioni 3 ni ya projects kwa kila constituency. Sasa kwa hapa Dagoretti North tuko na projects 3 million. Tuko na milioni 1 ya bursaries. Tuko na hiyo bursaries ni si tunaweka pia college na university na high school. Hatupeani primary. Alafu tuko na ingine ya kufanya labda sexual gender based violence, kusaidia wamama women economic empowerment na pesa za chama. Sasa nataka kueleza habari ya hizo zote. Mimi nimekuja leo na forms 10 za secondary. Okay?